Dada bwana, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi nina mpenzi. Pia nampenda sana na yeye mwenyewe ananipenda sana. Umeona Kwa hiyo nikaa nimesema bwana nije nikwambie dada yangu kwa sababu mimi nataka nimlete hapa nyumbani. Umeona Kwa hiyo kama unavyojua baba yetu na mama yetu wamesafiri bado hawajarudi. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu akirudi nimlete, lakini nikasema kwamba aje kwanza kidogo, hata kama akikukuta wewe kidogo mzoezoe kidogo ifi yako, hata na yeye apajue pajue nyumbani, maana hata wazazi wetu watakaporudi nikimleta tena basi asijisikie kama yupo, yani asione mazingira mageni. Sasa nikasema kabla sijamleta kwanza nikuite nikueleze nijue utanipa jibu gani. Yaani mdogo wangu, unategemea mimi hapo nitaongea nini? Alafu na kingine, ini hapa kweli ninapoamini kwamba mdogo wangu sasa hivi ni umekua. Kwa sababu mpaka mtu ambaye nawaza kutulia na mtu huyu, ina maana mpaka mtu unamleta kumtambulisha ni kwamba unataka kutulia na mtu mmoja. Hakuna kitu ambacho nakipenda kama ndugu yangu kitulia na mwanamke huyu mmoja. Alafu yani sijui hata niliongeleeje hili swala kwa sababu huyo wifi yangu namsubiri kwa hamu sana. Afu na kingine najaribu yani kumtafakari, maana wewe mdogo wangu mimi nakujua, unajua kuchagua chombo, umeelewa? Kwa hiyo najaribu kutafakari, najua tu huyo wifi yangu anayekuja kesho ni mdada fulani hivi mzuri, yani hatari, yani kwa sababu hujai kukosea kwenye kuchagua. Yani dada nikuondoe shaka. Yaani kwanza mtoto mwenyewe ukimuona dada. White. Wewe mtoto white dada. Mimi si unanijua kaka yako. Yaani nakuelewa. Hivi ninachokiwaza. Kesho mapema. Unajua naamka. Mimi chooni mimi dada mtu mara mbili mbili. Nitazunguka chumbani. Yaani unajua yani nataka akija akute hakika nimekuja ukweni. Alafu akiniona tu mimi ajue ya nimepata wifi. Yaani wifi nimepata kweli. Hapa naweza kutafakari leo usiku. Wifi yangu kesho ni mwandalie chakula gani. Sasa nijue dada yako Yaani hadi akija. Ah, bro, utafurahi sipokuwa. Usinipe fake promise. Na kuaminia unajua. Yaani nikwambie tu mdogo wangu. Mimi kwanza nishukuru kwa sababu umenipa taarifa mapema. Umeona? Kwa sababu ulikuwa unaweza kuishia naye huko tu, lakini umeamua kutoa heshima ya familia. Kwa hiyo mimi niseme tu kesho sitokuangusha. Na usiniangushe. Lakini sipendi upate mwanamke mkorofi. Mdogo wangu unakujua unapenda kudeka. Ah, dadangu huyu yani kwanza hana ukorofi wowote. Sio muongeaji ongeaji kusema muongeaji sana. Wala sio kama wanawake wengine sio masuala kuhangaika hangaika. Yaani huyo dadangu nilipomtoa. Wewe kesho tutajionea mwenyewe. Ninaomba tu kikubwa mkaribishe vizuri. Yaani aone kama akaja kutambulishwa kwa dada. Je, na akija kutambulishwa siku na wazazi wapo? Aone bwana kweli ile familia. So mimi naomba tu muonyeshe upendo kesho. Au unasemaje? Imeisha. Dada yake. Naona washa vyombo bwana. Shikamo wifi. Maraba. Naona washa vyombo kwa ina kazi. Asante. Ah, dadangu bwana. Kama nilivyokuambia bwana, asubuhi mdale natoka toka hapo naenda kumpokea stendi bwana. Umemwona sasa wifi yako. Wifi karibu sana. Nashukuru wifi. Hapa ndo nyumbani. Jisikie umefika amani kama uko mbinguni. Jisikie huru bwana, yule mimi ndo dada yangu. Yaani ukisikia dada yangu kipenzi ndo yule. Dada nipe comment basi kidogo, au utaingia baadaye. Basi sawa dada, basi mimi niko ndani bwana hapo kidogo. Wewe maliza kazi zako alafu tutakuja tuongee vizuri ndani basi. Sawa, haina shida. Ah, sawa. Aya wifi, tupo ndani.
kweli nimeamini. Milima ikutane, binadamu anakutana. Leo kwa macho yangu namshuhudia adui yangu anileta katika mikono yangu. I swear. Dada, asami natoka bwana hapa naenda dukani hapo kuchukua vinywaji. Naomba bwana wifi yako kidogo nimemwacha ndani hapo chumbani kwangu. Angalie mwangalie basi kidogo. Mshabikishe story kidogo ajisikie huko. Yuko huru na yeye ajisikie kama alipo Ukweni. Yaani kaka unavoongea hivi ndo naondoka. Unaenda kuchukua vinywaji na mimi naenda. Basi ngoja mimi nichukue vinywaji. Amekuja sasa hivi. Dakika zero. Kumda. Ndio kwenda kutimiza jambo langu lilokuwa nalifikiria. Sina muda kupoteza. Nimepumzika maana nilipotoka ni mbali sana. Yesu unaikumbuka vizuri? Hapana, sikukumbuki, ndo kwanza malango ya kwanza kukuona. Mara mwisho nilikwambia kitu kimoja. Ipo siku ukija kukutana na mimi, I swear to God, I kill you. Nakuuliza tena. Hii sura unaikumbuka vizuri? Shaka wewe ni mwanamke ambaye ni bingwa wa kuchukua wanaume za watu. Si ndio eh? Nataka tu nikuambie kitu. Mimi ni mwanamke mwenzako. Na kama mwanaume aliweza kuwa na mimi, akanichiti akaja kwako, niamini, ipo siku na wewe pia utachitiwa kama alivyonichiti mimi. Kona nitisha ama? Ukiona bwanako akutaki, ujue kuna kitu kakosa kutoka kwako. Ndio maana kanifuata. Sijui unanielewa. Ni mwanamke mpumbavu sana. Unanielewa? Ila kama unajiaminisha huo upuzi wako, endelea kujiaminisha. Ila wanaume sio watu wa design hiyo. Umeelewa? Na kingine, mimi niseme tu asante na shukrani. Ila umetangaza vita baina yangu mimi na wewe. Leo utaninyali na kuniona mimi sifai kitu chochote kwako. Ila leo mashetani yangu ya Ilinga hajaamka. Siku nikija kuonana na mimi na wewe, inamaanisha macho yangu mimi yakatazamana na ya kwako. Na isiwe to God, I kill you. Cheka. Ndiye anakukumbuka. Nini unafanya sarada? Tina! Dada! Tina! Dada! Tina! Mona Lisa, sina tacha kusema. Likuja kwa zazi wako Mona, kuja kuwaeleza shida zako Mona, ila hukuelewa. Hata rafiki yako alikukanya kuwa unaniumiza, ukambeza na ukamtukana. Mona Lisa, Mona Lisa,